ni bora kabisa kwamba unachokijua wewe kama Mkatoliki ukawakusanya wale watoto kama watoto wako Katoliki, useme chochote cha Katoliki kuliko ukawacha wakazagaa tu mashuleni kwenye viwanja vya shule, eti kwa sababu hakuna mtu yote anayeweza kupanua mdomo wake kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Ndio watoto wetu hao, tuwapelekee habari njema, tusiwatelekeze, ni watoto wetu. Kuwatelekeza hao ni kulitelekeza taifa lenyewe, kuwatelekeza hao ni kuvunja kabisa maadili, kuwatelekeza hao ni kupoteza hofu ya Mungu kwa watu. Mheshimiwa Magufuli alimesema sana haya. Jamani, ukiwa na hofu ya Mungu utatenda kazi kadili ya mapenzi ya Mungu, lakini pia kwa kuheshimu watu. Kama hatuna hofu ya Mungu, ndugu zangu, ndio hiyo ambayo inatupelekea sasa kila mmoja anafanya la kwake, kila mmoja anafanya la kwake. Ni katika kupoteza hofu ya Mungu yoyo ndio unashangaa kwamba mauaji yameongezeka sana. Mke anamuua mume, mume anamuua mke, mume anaua mke na watoto kabisa. Yaani unashangaa mateso yote aliyoyapata kwa muda wote, anakuja kuua mke na watoto wote kweli.